Mambo vipi msikilizaji wa UTV? Hapa ni Meswale msanii rapper. Mambo vipi msikilizaji wa UTV? Naitwa Meswale, mimi ni msanii. Yeah, sipenda kubambika, sipenda kubanzuka. Let's tell you imba utakani malaika. Lepo mlipo spondo yo Friday ishafika. Na mesh and the home do yo jine ishaundika. Watu wali dhani mesh atakuja kutabika. Watu waka dhani form itakuja ndani ya bika. Na saime kuwa case, mina jai kuwa zika. Nikam super S, jali vile mnanyanika. Najua watu wengi wanapenda kupayuka. Na hao watu wengi wanakijua wakusika. Mitezi kuwa chajo na jijua hadi miaka. Sanpoa halubido halikipa takataka. Yeah, stay tuned.